السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo tumekutana tena katika kipindi chetu kingine. Leo darasa letu ni refu sana, lakini tutalipa sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Ni refu sana. Darasa letu lazungumzia nini? Lazungumzia fawaidul istighfari. Fawaidul istighfari linazungumzia faida za istighfari. Kule katika madarasa yetu yaliyopita tulisema moja kati ya mlango wa riziki katika milango 30 ni kufanya istighfari mara kwa mara. Sasa leo darasa letu tunazungumzia faida anazopata mtu anapofanya huu uradi wa istighfar. Istighfari yoyote tutakayoleta wewe ambao unaijua wewe. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfir rabbal baraya, astaghfirullah min alkhataya, au astaghfirullah lazima ladhi au kaleta saidi istighfar. Istighfari yote unayojua wewe ukileta tu istighfar unapata faida 35. Lakini sharti uwe na sifa za hizo istighfar. Hiyo itakuwa ni sehemu yetu ya tatu. Ili darasa tutaligawa mara mbili kwa sababu hizo faida ziko 35. Faida anazozipata mtu kwa kufanya uradi wa istighfar anapata faida 35. Lakini mtu ambaye anapata faida hizo lazima pia naye awe na sifa tano. Tutakuja kuzitaja kwenye sehemu yetu ya tatu. Sehemu ya kwanza tutataja istighfar, tutazigawa, maana ziko 35. Kwa hiyo tutagawa mara mbili. Kwa hiyo kwanza tutazungumza 18. Halafu pia tutakuja kumalizia. Au tutazungumza 19, halafu tutakuja kumalizia. Istighfar tunazijua jamani. Halafu ibada ya istighfar utaona ilivyowekwa, yani imewekwa, utashangaa. Wewe unataka kufungisha ndoa, baada ya ndoa, kabla ya ndoa unasema Astaghfirullah. Ya nini? Na wewe hujafanya dhambi. Kwani unaenda kufanya dhambi hapo? Tutakuja kueleza. Ni kwa nini istighfar inafanywa kabla ya ibada? Ni kwa nini istighfar inafanywa ndani ya ibada? Kuna nini kwa nini istighfar inafanywa baada ya ibada? Na kwa nini istighfar inafanywa unapoleta upuuzi fanye istighfar? Hizo utazikuta maana yake humu katika hizo faida. Angalia katika ndoa. Unaona katika ndoa pale, msoma hutuba anasoma afa sema fastaghfirullah li wa fastaghfirullah safrullah. Sasa ifasi tumekuja kufungisha ndoa ni ibada. Na ubwabwa tutaula tushibe ni ibada. Istighfari ya nini? Kwani tumefanya makosa sie? Hapana Sheikh, istighfari inafanywa ukifanya makosa fanye istighfar. Lakini ndani ya ibada kuna istighfar, baada ya ibada unaita istighfar. Hata unapotoka chooni unaita istighfar. Subhanallah. Ibada kubwa hiyo istighfar. Sasa istighfar, kwanza istighfar imetaja kwenye aya nyingi za Qur'ani na hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja ni sura Muhammad aya 19, wastaghfir li dhanbika, omba msamaha ili usamehewe dhambi zako. Wastaghfir li dhanbika, omba msamaha ili usamehewe dhambi zako. Lakini pia suratu Nisa aya 106. Surati Nisa aya 106. Wastaghfirillaha inna Allaha kana ghafura rahima. Muombe msamaha Mwenyezi Mungu wewe. Na tunasema tu muombe msamaha kwa tafsiri ya ujumla. Lakini katika tafsiri ya tafsilati kupambanua, istighfari manake sio kuomba msamaha wa madhambi tu. Istighfari manake ni kuomba rehma kwa Mwenyezi Mungu. Istighfari pia ni kuomba cheo kwa Mwenyezi Mungu. Istighfari pia ni kuomba ziada kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo istighfari tunaitumia kwa maana ya jumla, bi maana aljumla, kwa maana ya jumla tunasema omba msamaha. Lakini kwa maana ya kutafsiri, maana ya kutofautisha, istighfar inafanya kazi nyingi. Kwa hiyo hiyo ni sura Nisa 106, wastaghfirillah inna Allaha kana ghafura rahima.
Muombe msamaha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alivyo sifa yake, ghafuran, ni mwenye kusamehe sana, rahiman, ni mwenye kuwarehemu sana waja wake. Lakini pia Mtume Muhammad SAW siku chache kabla hajafa aliambiwa, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Tunaifahamu hiyo ni suratu Nasri idha jayo. Kwa hiyo aya ziko nyingi. Mtume Muhammad SAW kwa hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu anasema, Abi Huraira anasema, samitu Rasulullah SAW, nilimsikia Mtume SAW yakulu anasema, wallahi namwapa Mwenyezi Mungu, wallahi namwapa Mwenyezi Mungu, inni hakiangu mimi, la astaghfirullah, ninamuomba msamaha Mwenyezi Mungu, wa atubu ilaihi, na ninaomba toba kwake, narejea kwa Mwenyezi Mungu, fi yaumin, kila siku, akthara min sabiina mara, zaidi ya mara sabini. Yani manake zile idadi za istighfar Mtume SAW huwa anazifanya zaidi ya mara sabini kwa siku. Rawahu Bukhari, hadithi amepokea Imamu Bukhari. Ndio sema, wallah namuapa Mwenyezi Mungu, siwezi kuacha kabisa, kila siku siwezi kuacha, inni hakika yangu mimi, la astaghfirullah, ninamuomba msamaha Mwenyezi Mungu, wa atubu ilai, na natubia kwake, fi yaumin, katika kila siku, akthara min sabiina mara, zaidi ya mara sabini, juu ya mara sabini. Sasa endapo Mtume Muhammad SAW anasema yeye ibada yake kila siku ni istighfari haikosi, kila siku istighfari haikosi, mimi na wewe tunakosaje? Tunakosaje sisi kufanya istighfar? Kwa nimetanguliza aya, nimetanguliza pia na hadithi ili kuliweka somo letu vizuri. Sasa tuingie katika faida. Faida ya kwanza ya istighfar, ghufranu dhunubi. Ghufranu dhunubi ni kusamehewa madhambi. Ghufranu dhunubi ni kusamehewa madhambi. Hii inaeleweka na wala haitaji maelezo mengi. Faida ya pili, satrul uyubi. Satrul uyubi, kustirika aibu. Kustirika aibu. Ukiwa na jambo lolote la aibu, basi kithirisha kufanya istighfari, Mwenyezi Mungu atakustiri. Ukiwa unalo jambo la aibu, zidisha kufanya istighfari mara kwa mara, siku kwa siku, Mwenyezi Mungu atakusitiri. Kwa hiyo kwa mfano wewe mwanaume, wewe hulei familia vizuri. Kwa hiyo unapoambiwa kasoro zako unazo, ili Mwenyezi Mungu akurahisishie kasoro hizo kuondoka, istaghfirullah, fanya istighfari, mtake msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu istighfari satrul uyubi, inastiri aibu. Na hii kwa wale watu wa makazini. Umeteleza kama binadamu. Ukawa umefanya kosa, ukaandikiwa barua aidha ujieleze au hivi, au baadaye umesamehewa tu, kufanya watu jambo lako walisahau mapema, zidisha istighfar. Watu watalisahau mapema, au watakuwa hawalikumbuki kwa uzito mkubwa. Satrul uyubi. Kwa hiyo faida ya pili ya istighfari, tumesema ziko faida 35. Faida ya pili ni satrul uyubi, ni kustirika aibu yako. Mwenyezi Mungu amekupa mtihani, unakojoa kitandani mathalan. Sisemi kwamba ndio unakojoa hivyo, au ni mfano tu. A'adhana wa a'adhaka Allah. Mwenyezi Mungu atulinde sisi na yakulinde usikojoe kitandani, kwa sababu jambo la aibu hilo. Basi zidisha kufanya istighfar.
Mwenyezi Mungu atakustiri aibu yako hiyo. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, idraru riziki. Idraru riziki, kuongezeka kwa riziki. Idraru riziki, kuongezeka kwa riziki. Mtu ambaye riziki yake njia zake za kuipata ni ngumu hivi, anaipata lakini njia yenyewe hiyo ni nzito. Kwa mfano, wako watu wanaamka kwenda kwenye shughuli zao saa 10 usiku, kwa mfano watu wa madaladala, halafu wanalala saa 7 ya usiku. Subhanallah, subhanallah, anapata anachokipata lakini njia ni ngumu sana. Kwa njia hiyo hiyo zidisha sana istighfar, Mwenyezi Mungu hata kwa njia hiyo hiyo atakuongezea tajiri yako. Atakwambia bwana, mimi naona kama la tumetoka mbali bwana na wewe, basi na kuongezea posho bwana, mshahara wako ni huo lakini tutakuwa tunapata posho. Idraru riziki, kuongezewa riziki. Wateja wanakatia katia kwenye kazi yako wewe, wateja wanakatia katika, fanya istighfari mara kwa mara kazini kwako, fanya istighfari, dumu na istighfari. Mwenyezi Mungu atakuletea wateja wa kutosha, fadhilillah. Kwa faida ya tatu, idraru riziki, ni kuongezeka riziki. Faida nne, salamatul khalqi. Salamatul khalqi ni amani kwa viumbe. Salamatul khalqi, amani kwa viumbe. Jamii ambayo huwa inadumu na istighfari mara kwa mara huwa inapata amani. Na hapa nitoe wito kwa Waislamu, maradhi ya corona ndiyo ambayo yanarindima duniani kwa sasa, tuzidishe sana katika ibada, nzakwe kuzidisha sana kutoa sadaka, kumswalia Mtume Muhammad SAW, kudumu na udhu, kuleta nyiradi za asubuhi na jioni, lakini istighfar. Tudumu sana kuleta istighfar. Jamii inapokuwa imepunguza kufanya istighfari kwa watu, jamii hiyo huwa mabalaa haya katiki na wala hayapungui. Yanaweza yakaja hivi yakabadilika. Leo corona tumeenda tupige mivuke, imetoka tena virusi kwa njia nyingine. Tuzidishe istighfar. Istighfar kwa wingi. Istighfar katika faida zake, salamatul khalqi, huwa inaleta amani kwa viumbe. Hiyo ni faida ya nne. Faida ya tano, al-ismatu minal istiqbal ni kinga katika maisha yajayo. Al-ismatu minal istiqbal ni kinga, ni hifadhi kwa maisha yajayo. Unajua watu wengi huwa tunaharibikiwa kwenye maisha yanayokuja, na nimeleta darasa hili kwa makusudi kabisa. Watu wengi wanajua kwamba pensheni ndio itakulinda peke yake. La, umejidanganya. Pensheni hailindi mtu peke yake. Au unajua kwa sababu eti nimezaa watoto, na watoto wanne wote wana kazi nzuri, unaosimama manager sijini ni nini, hiyo peke yake haitakusaidia kupata unapoendelea umri wako kudumu na kuongezeka kukuletea ulinzi. Al-ismatu minal istiqbal, faida ya tano ya istighfar ni kumpa ulinzi mtu katika maisha ya mbele. Wazee wetu wengi wanataabika na watoto wanao. Wako watu walifanya kazi, wana pension, leo wanasotea pension zao, haziwasaidii kwenye maisha baada ya kustaafu. Sasa ili upate msaada wa kupata wepesi baada ya kustaafu, baada ya kuwa mtu mzima, al-ismatu min al-istiqbal, zidisha istighfari sana. Istighfari inampa mtu ulinzi katika maisha ya mbele. Leo tunachakarika sisi kwa sababu ni vijana, umri unaruka hapa na pale, utafikia mahala wa manu amiruhu nunakisu fil khalq, utafikia wakati Mungu anasema mtu ninayempa umri mrefu ninampunguzia uwezo wa viungo vyake kufanya kazi. Sasa wakati huo viungo vyako vitakapokuwa havina uwezo wa kufanya kazi,
sasa hivi dumu na istighfari mara kwa mara, ili Mwenyezi Mungu ajalie viungo vitakavyofikia havina uwezo wa kufanya kazi, upate ulinzi wa kusaidia wepesi katika viungo hivyo, ili angalau visibweteke moja kwa moja. Ya sita anasema saati al-amal, kumfikisha mtu kwenye lengo. Saati al-amal, kumfikisha mtu kwenye lengo. Na unaweza kusema taati al-amal inamfikisha mtu kwenye malengo. Ukiona we una shughuli zako zinakwama, hufiki pale unapotaka kufika, zidisha istighfari mara kwa mara. Istighfari huwa zinamfikisha mtu kwenye lengo. Umejenga nyumba leo, imesimama mwaka wa tatu, kipato unacho, lakini ukitaka kwenda kujenga nia inakufa kabisa, mpaka imeleta vurugu ndani ya nyumba yako, mpaka leo mnagombana na mkeo, tutaendelea kupanga lini? Hela unazo, utaki kujenga. Ukiona uzito wewe, fanya istighfari mara kwa mara. Taati al-amal inaleta kumfikisha mtu katika malengo yake. Kwa wale watu ambao bado hatujabarikiwa kupata kazi, tunatafuta kazi, zidisha kufanya istighfari mara kwa mara. Na hii ndiyo maana sasa. Ndiyo maana kwa nini tunafanya istighfari kabla ya kuoana? Ndiyo faida yake ni hii ya sita. Tunafanya istighfari kabla ya kuoana kwa sababu baada ya kuwa tumeoana, Mwenyezi Mungu ajalie tufikie malengo ya nini? Malengo ya ndoa. Ndio kabla ya ndoa, astaghfirullah. Ile istighfari ile tunayofanya sisi ni kwa sababu taati al-amal, kwa ajili tupate kufikia malengo. Na watu wengi wajajiuliza, hivi ni kwa nini tunafanya istighfari kabla hatujaoana? Ndiyo, ndoa ina malengo. Sasa watu wengi ndoa zetu hazifikii malengo. Kwa hiyo wewe unajua mimi nitakwenda kuoa tarehe 30, nitakwenda kuoa mwezi wa pili, nitaoa mwezi wa tatu. Dumu na istighfari hapa, hata kabla hujaoa dumu na istighfari, usitegemee zile tatu za kwenye ndoa tu. Pamoja na kwamba ndiyo, unaweza kufanya istighfari mwezi mzima zikazidiwa na zile tatu tu. Sasa pale unajua kwenye ndoa pale wanahudhuria watu wengine, zinaweza zikapandishwa kwa utukufu wa watu pale kama watu watukufu wako. Kwa hiyo kwa nini nilisema istighfari inaweza kufanya kabla ya ndoa, kabla ya amal, na hauna dhambi, lakini unafanya istighfar. Kwa nini? Taati al-amal au thaati al-amal inamfikisha mtu kwenye malengo yake. Na hivyo hivyo kwa wale wanawake ambao wana mimba, wanaume ambao wake zetu wana mimba, mwe mnafanya istighfari mara kwa mara, itawafikisha kwenye lengo. Lengo ambalo tunataka watoto nini? Qurratu ayun, watoto ambao watakuwa ni vitulizo vya macho, wasio watoto wakawa ni bughdha kwa macho. Hiyo ni faida ya sita ya nini? Ya istighfar. Utaona Uislamu unapoweka jambo unaliweka kwa faida hasana kwa hikma zake. Ya nane, faida ya saba, ni nini? Ni ziyadatul barakati fil amwali. Ziyadatul barakati fil amwali ni kuzidi baraka katika mali. Istighfar inaingiza baraka katika mali. Unaweza kuwa na mali wewe hazina baraka kwako. Unajua watu wengine huwa tunauguzwa hata na vyakula tunavyokula. Chakula unachokula wewe kinaweza kuwa ni sababu ya kuugua. Kimetimia vigezo vyote vya kuliwa, lakini ukawa unaugua ukila. Kwa nini? Kwa sababu tu chakula chako unaweza ukawa unakula ikawa hakina baraka. Kwa hiyo istighfar huwa inazidisha baraka katika mali. Unaweza kuwa una mali nyingi lakini nyumba yako ni ya kawaida tu. Yaani nyumba yako ni ya kawaida tu, lakini kuna mtu mwingine ana mali chache, shekhe, anavyopanga mipango yake ana nyumba ya thamani kuliko nyumba yako wewe. Unaweza kuwa na mali nyingi lakini watoto wako wa shule wanazosoma hawafaulu, hata kama ni shule za gharama,
kwa sababu ile hela unaolipa wewe huenda ikawa haina baraka. Kwa hiyo wanasema ziyaratu baraka fil amwali, ni kuzidisha baraka katika mali. Hiyo ni faida ya saba. Faida ya nane, qurbul manzilati inda Allah. Qurbul manzilati inda Allah, kupata cheo cha kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupata cheo cha kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istighfar zinampandisha mtu cheo mapema sana, yani zinampa mtu kuwa karibu sana na cheo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istighfar. Na ndiyo maana gani? Na ndiyo maana istighfari zimewekwa ndani ya sala. Ndani ya sala kuna istighfar. Tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifanya istighfari mara nyingi, akienda rukuu, ndani yake kulikuwa kuna istighfar. Alikuwa anapenda kusema uradi, subhanaka allahumma walakal hamdu allahumma ghafirli, kwenye ruku, baada ya zile tasbihi za pale, subhana rabbiyal azim bihamdi, akileta hiyo. Na kwenye sijida, akisha sujuda, akileta zile takbira, alikuwa pia anasema subhanaka allahumma rabbana walakal hamdu allahumma ghafirli, au riwaya nyingine anasema subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ghafirli, riwaya nyingine iko hivyo. Kwa hiyo anaomba mtume istighfar. Lakini pia angalia ndani ya sala kuna nini? Kuna istighfari baina sijdataini. Kuna istighfari pale. Ukitoka sijda Allahu Akbar, Rabbi ghfirli. Lakini angalia pia kwenye tahiyatu kuna maghfira. Allahumma ghfir lima qadamtu wa ma akhartu wa ma asra, unaomba maghfira. Hii ina maana gani? Qurbul manzilati inda Allah. Kufanya upete cheo cha ukaribu kwa Mwenyezi Mungu. Sala yako unaisali ni ibada, lakini imewekewa istighfari ndani yake ili ibada ya sala yako ipate kukupa cheo kikubwa mbele ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya tisa, ijabatu da'wa. Ijabatu da'wa, kujibiwa dua. Mtu ambaye anafanya istighfari mara kwa mara na akawa mtu huyo anakula chakula cha halali, hao ni katika watu ambao huwa wanajibiwa dua mapema sana. Ijabatu da'wa, kujibiwa dua, kuitikiwa na Mwenyezi Mungu pale unapomwita mara moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu. Kwa hiyo tufanye istighfari mara kwa mara ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe anajibu dua zetu. Na ndio maana hiyo unaona, ndio maana unaona hapo simuona kati ya sijida mbili kuna dua pale Allahumma rabbi ighfirli warhamni wajburni warfani warzuqni wahdini waafini waafwani. Simuona ni dua hiyo, lakini imetanguliwa na nini? Imetanguliwa na istighfar. Rabbi ighfirli, unaanza kwanza maghfira hasa ndio inakuja, warhamni wajburni warzuqni wahdini waafini waafwani. Haya yote haya unayaomba baada ya kuleta istighfar. Kwa hiyo istighfaru, faida ya tisa, ijabatu da'wa, ni kujibiwa dua mapema. Na ndiyo maana utaona basi watu wengine hata tunapotaka kutoa dua tunasema astaghfirullah innahu kana ghafara astaghfirullah, alafu baadaye ndio inakuja dua. Hiyo ni kitu cha msingi sana, kutanguliza istighfar kabla ya dua, kwa sababu huwa inapandisha dua mapema, inaita ijabatu dua. Hiyo ni faida ya tisa. Faida ya kumi, badhulul janna, istighfari ni katika pesa za kununua pepo. Badhulul janna ni katika vitu vya thamani ambavyo vinanua pepo. Subhanallah. Subhanallah. Pepo ya Mwenyezi Mungu inauzwa. Inna silata Allahi aliya. Thamani. Inna silata Allahi ghalia. Thamani vitu anavyouza Mwenyezi Mungu ni ghali. Pepo ni ghali. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vinanunua pepo, al-istighfar, badhul janna, ni thamani ya kununua pepo istighfar. Subhanallah.
Subhanallah. Kwa nini Waislamu tuzije istighfar? Kwa hiyo katika vitu ambavyo ni chumo ambalo unampa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu akuuzie pepo yake. Inna Allah ashtara minal mu'mina anfusahum bi anna lahumul janna. Mwenyezi Mungu ananunua kutoka kwa waumini, ananunua nafsi zao. Sio nafsi tu, ananunua amali zao. Kwa hiyo moja kati ya amali ambayo Mwenyezi Mungu ananunua kwako ni al-istighfar. Al-istighfar badhul janna ni thamani ya kununua pepo. Unaona faida ya istighfar jinsi ilivyo? Kwa hiyo si mchezo, istighfar sio kitu cha kuacha. Istighfar sio kitu cha kuchezea. Hiyo ni faida ya 10. Faida ya 11 nuzulul matar. Nuzulul matari ni kuteremsha mvua. Nuzulul matari ni kuteremsha mvua. Istighfari ni katika sababu za Mwenyezi Mungu kuwaletea waja wake mvua. Na ndiyo maana unaona hata tunapoenda kwenye ile salatu listisqa, tunaenda kuswali swala ya kuomba mvua. Imamu badala ya kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar kama laidi, anasema astaghfirullah, astaghfirullah. Na unaona kabla ya kwenda kuomba dua mvua, watu ni sunna wanatakiwa watoe sadaka sana, wawarudishie watu vile walivyodhulumu, wanatakiwa wafunge saumu, lakini pia wazidishe istighfari sana. Sehemu inapotokea ukame, watu wanatakiwa wazidishe sadaka, watu wanatakiwa wawarudishie watu walivyodhulumu, watu wanatakiwa wafunge saumu, na pia watu wafanye istighfari sana. Kwa hiyo istighfar katika faida zake nuzulul matari. Si ndio kuna ile surati Nuhu, faqultu safiru rabbakum innahu kana ghafara yursili samaa alaikum midirara. Mwenyezi Mungu atawaleteni mvua za kheri zenye kuendelea katika misimu inayoeleweka. Midirara ni mvua ambayo itanyesha kwa manufaa bila madhara, na pia itanyesha katika msimu ambao una manufaa ndani yake. Sababu sio kwamba eti mvua mwaka mzima, tunahitaji jua pia. Hiyo ni faida ya 11 nuzulul matar, kupata mvua. Lakini faida ya 12 mauhibatul auladi. Mauhibatul auladi, istighfaru ni yenye kusababisha kupata watoto wema katika jamii. Mauhibatul auladi, istighfar, faida ya 12 inasababisha kupata watoto wema katika jamii. Sasa tunapopata watoto wabaya wabaya hivi, hebu tuzirejee nafsi zetu. Je, tunazidisha istighfari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tunazidisha istighfaru? Na hii kwa wale watu ambao wanaomba Mwenyezi Mungu awabadilishie watoto. Mwenyezi Mungu anaweza kuwa amekadiria watoto wa jinsia moja. Kama wa kike tu inawezekana, kama vile alivyokuwa Nabiullahi Shuaibu alipewa watoto wa kike tu, au wa kiume tu, kama ilivyokuwa Nabiullah Ibrahim alayhi salam alipewa watoto wa kiume tu, au Mwenyezi Mungu akuchanganyia akakupa wa kike na wa kiume kama ilivyokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mitume wengine, unaweza ukachanganyiwa. Lakini Mwenyezi Mungu anaweza kujalia umezaa mtoto aina moja tu, na ndio imeandikiwa hiyo. Lakini mara nyingi watu wengi tunachanganya. Sasa kwa mtu ambaye anataka kupata watoto jinsia nyingine, basi nakupa somo jingine la faida hii. Kabla hamjaingia katika jimai, kabla hajaingia katika jimai mke na mume, fanyeni istighfari kwanza sana tu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hata kama kila mmoja ana tasbihi yake, mfanye istighfari sana sana, halafu baadaye ndio muende kwenye tendo lenu. Na hapo inawezekana mkafanya istighfari wakati mnafanya mudaba, pamoja kwamba ni ngumu wakati wa mudaba, ni ngumu hiyo kufanya istighfari pale, maana kipale pale kwa pana umeme pale, mnafanya istighfar. Na kama ni mwanamke unazaa watoto wa kike wanataka wa kiume, baada ya jimai lalio bavu wa kulia. Na kama ni mwanamke una watoto wa kiume wanataka wa kike, baada ya jimai lalio bavu wa shoto. Lakini istighfari izidisho, kwa sababu istighfari mauhibatul auladi, istighfari katika faida yake ya 12 ni yenye kuwapa wazazi watoto walio bora.
Na ndio maana unaona Nabiullahi Yaqubu alayhi salam wakati watoto wake walipomkorofisha kwa kusababisha janga lilosababishwa, walikuja kumwambia baba yao tuombe msamaha. Aliwaambia nitawaombeeni msamaha. Kwa nini kuambia nitawaombeeni istighfar? Kwa sababu wabadilike tabia, kutoka tabia mbovu waje tabia nzuri. Hiyo ni faida ya ngapi? Ni faida ya 12 ya nini, ya istighfar. Faida ya 13, jamalatul jannati. Jamalatul jannati, kupata mashamba yanayozaa vizuri, kupata makonde yanayozaa vizuri. Jamalatul jannati ni kupata mashamba yanayozaa vizuri. Wako watu wanalalamika, shekhe, mimi bana nalima sehemu kubwa lakini kivuna navuna kidogo. Mimi shekhe bana nalima, nikipanda mazao yangu yanaota ovyo ovyo. Tatizo nini? Fanya istighfari, chukua mbegu zako hizo unataka kwenda kuzipanda, hizo mbegu hata kama zio kwenye gunia, fanya kwanza istighfar. Fanya istighfar zisipungue 1000, zifanyie istighfar zile mbegu, safrullah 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 safrullah, alafu zipande uone. Hii tunachomekea chomekea, lakini hizi ni elimu za watu, tunaziibia ibia kuzitia hapa. Wakitusikia wenyewe pia watatupigia kelele, lakini ndio hivyo. Ukitaka mazao yaje vizuri, zidisha istighfar. Hata watu wakati mnakwenda kulima, umeingia shambani kwako, hujaanza kukatua matuta au hujaanza kusesa, fanya kwanza istighfar. Au wakati unaenda njiani, unaenda shambani kwako, nenda na istighfar. Mwenyezi Mungu atajalia jamalatul jannati, Mwenyezi Mungu atakupa mashamba yenye kutoa mazao mazuri. Kwa faida ya 13 ya istighfar ni kupata mashamba yenye mavuno bora kabisa. Faida ya 14, ziyadatul anhar. Ziyadatul anhar, faida ya 14 istighfar, jamii ikiwa inafanya istighfar mara kwa mara, Mwenyezi Mungu anawajalia ziada ya mito. Anawajalia ziada ya mito. Leo mito yetu imekuwa ikipata ziada kujaa mafuriko. Ndiyo ni kitu kimeumbwa, lakini mara nyingi mito inapokuwa inajaa, kwa watu ambao wanafanya istighfar, mito yao huwa inakuwa ni salama. Hata kama itafura, haifuri kuwapa nani. Sasa sikiliza tu Kimbembe hapa. Kimbembe, nasikia kwenye taarifa habari juzi juzi Kigoma hapo, sehemu ambapo maji yalikuwa hayajatuama hata siku moja, safari yamewazingira watu mpaka yamevunja nyumba. Nawe sema maji huwa hayatuami. Ziyadatul anhar, kuzidi kwa mito. Na haya niliyosema hapa yanayofuatana haya, kuanzia watoto, kuanzia mali, kuanzia mashamba, yametajwa. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yajallakum jannatin wa yajallakum anhara. Surati Nuh. Kuzidi kwa mito. Wakati Nabiullahi Nuhu alayhi salamu ilitokea ukame, lakini wakati Nabiullahi Hud, wakati Nabiullahi Hud alayhi salamu ulitokea ukame, wakaomba mvua, zikaja mvua, zipokuja mvua zikaleta mafuriko. Sasa subhanallah. Kwa hiyo wakadumu, mtume akamwambia fanyeni istighfari tu hiyo hiyo. Wakafanya istighfari, Mwenyezi Mungu alimafuriko akajalia nafuu, watu wakaendelea na maisha yao kama kawaida. Sio Dar es Salaam mvua yanyesha kidogo tu. Tuangalie na hii miji yetu. Tunaanza kusema mitaro midogo, mitaro midogo, mitaro midogo. Kumbe istighfari zetu ni ndogo. Maasi yamezidi. Kwa hiyo ziyadatul anhar katika faida ya 14 ni kuzidi kwa mito. Mito itakuwa mizuri. Lakini leo mito yetu pia imezidi. Haina samaki. Zamani watu walikuwa wanavua kote kote. Watu walikuwa wanavua mitoni na wanavua baharini, wanavua maziwani, wanavua mabwawani. Leo wanaovua mitoni waulize. Imekuwa shughuli kweli kweli. Manake mito imekuwa ni ya maji na tope tu. Haina kingine. Kwa nini? Kwa sababu istighfari zetu zimekuwa ni chache. Ya 15.
ya 15 makharaju dhiqi, makharaju dhiqi. Istighfar ni ufanisi wa kukutoa katika dhiki, makharaju dhiqi. Istighfari inamtoa mtu katika dhiki. Hapo ulipo jirani yako anakusumbua sana, ni dhiki, unajua hiyo, zidisha istighfar na umuombe Mwenyezi Mungu amsuluhishe jirani yako. Unaweza kuwa hapo wewe unasumbuliwa na ugonjwa, tiba unafanya ni sahihi, lakini tiba inashia kidogo, zidisha istighfar. Hapo ulipo inawezekana mtoto anakusumbua kweli kweli, kakutia jela, zidisha istighfar, makhraju dhiqi. Katika faida ya 15 ni matokeo mazuri ya kutoka kwenye dhiki. Umekaa na tajiri yako amekutumikisha miaka 10-15, mshahara ni ule, hiyo ni dhiki pia. Lakini amepanda yeye mwenyewe, anajenga bijumba tu, ananua bigari tu, watoto wake wanasoma katika shule nzuri tu, wewe hakuangalii, hiyo pia ni dhiki. Zidisha istighfar, makhraju dhiqi. Istighfari inamtoa mtu katika dhiki alizo nazo. Hiyo ni faida ya ngapi? Hiyo ni faida ya 15. Faida ya 16, farajul hammi. Farajul hammi inamfariji mtu, kumuondoa katika wasiwasi. Inamfariji mtu, kumuondoa katika mambo ya wasiwasi. Unajua si watu wengine tunapata mambo mengine wasiwasi tu. Yaani mtu atakufanya jambo lakini ana mashaka nalo. Ukiwa na jambo ukitafanya mara wasiwasi, lakini unaweza kuwa unafanya unafanikiwa, zidisha istighfari, farajul hammi. Istighfari inamondolea mtu mambo ambayo yanampa wasiwasi, mambo ambayo yana mashaka. Yuko mtu mwingine ana jambo lake, anapata sijui nikimshauri mtu, sijui nikimshauri huyu, sijui niki, yaani una wasiwasi kwenye jambo ambalo ni la halali tu kulifanya, basi huo wasiwasi wako huo uondoe. Na hata katika majumba zetu sisi huwa inafikia mahala mke na mume, mtu anapata sijui nimwambie mume wangu hili, lakini sijui nimwambie mke wangu. Ukiona unataka kufanya jambo la nani, lakini unapata wasiwasi wahaka, fanya sana istighfar. Istighfari itakondolea huo wasiwasi ulionao wewe, itakondolea. Na wako wengine, watu wengine wana uwezo sana wa kutoa mawaidha, wana uwezo wa kutoa madarisi mbalimbali, lakini huwa wanakuwa na mashaka, wasiwasi, yani hajiamini hivi. Au unaenda kufanya mtihani, wewe una mashaka na mtihani, wasiwasi, zidisha istighfar, farajul hammi, inamondolea mtu mambo ya wasiwasi katika moyo. Hiyo ni faida ngapi? Hiyo ni faida ya 16. Faida ya 17, nafi'u lilmayiti. Istighfari ina manfaa sana kwa maiti. Nafi'u lilmayiti. Istighfari ina manfaa sana kwa maiti. Kwa hiyo utaona kwenye darasa letu, istighfari ina maana inawafaa wote. Inawafaa walio hai na inawafaa walio kufa. Na ndiyo maana tukisimamia jeneza pale, si unasema Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu warhamuhu. Si unasema hivyo, ighfir lahu. Na pia kuonyesha istighfari ina manfaa kwa maiti, Mtume Muhammadin, kipenzi chetu, sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa kheri, ametufundisha baada ya kuwa tumemaliza kufunika kaburi vizuri, anasema istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Istaghfiru li akhikum, nyinyi fanyeni maghfira, muombe ndugu yenu nyie. Umeona? Tumwombee nani? Tumfanyie maghfira nani? Maiti. Na watu leo imekuwa maziko yana bida nyingi hivi. Hii hadithi Mtume anasema istaghfiru li akhikum, baada ya kuzika mtakieni maghfira ndugu yenu. Si tumekuwa tutaki maghfira tunapozika? Wasalu lahu tathbita, muombe kudhibiti, kujibu sahihi. Fa inna al'ana yusal, tokea muda tu kitambo ataulizwa huyu. Kwa hiyo ili maiti apate wepesi wa kujibu masala yake ni istighfar. Istighfar nafi'u lilmayiti. Moja kati ya faida istighfar ni kuleta manufaa kwa maiti. Kwa hiyo kwa darasa hili utakuta istighfar inawafaa watu walio hai, lakini pia inawafaa watu walio kufa. Hiyo
ni faida ya 17. Faida ya 18, faida ya 18 ambayo tutaishia hiyo, daabul anbiyai, huo ni mwendo wa mitume. Daabul anbiyai, istighfari ni mwendo wa mitume. Kwa hiyo mtu ambaye anadumu fanya istighfari anapita katika mapito ambayo walikuwa wanapita mitume. Mitume wote tokea Adamu alayhi salam wote walifanya istighfari. Hakuna mtume hata mmoja alikuwa hana ibada ya istighfari. Hata mmoja hakuwako. Kwa hiyo unapofanya istighfari, pamoja na kwamba unapewa thawabu za istighfari, lakini pia unapewa thawabu umefanya mwendo katika mienendo ya mitume. Kwa nini uache istighfar? Kwa nini uache? Kwa istighfar ni mwendo katika mienendo ya mitume. Kwa hiyo tuishilize hapo faida ya 18 katika faida ya istighfar tukiwa uhai na salama, kuanzia 19 insha Allahu Taala mpaka 35 tutazungumza tutakapokuwa tumeingia kwenye sehemu yetu ya pili ya fawaidul istighfar, faida ya istighfar. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa rahmatullahi wa barakatuh.